Leo alifajiri nimeamka. Eh. Wewe gonga gonga geta jinsi baya hivyo. Mambo. Poa. Uko mzima? Eh, niko poa. Unaitwa wewe unaitwa nani? Wewe ndio Tayana. Mbona unauliza? Bibi yangu anaitwa Mama Ifoni, naambiwa anakaanga hapa na wengi unakaa na yeye. Si ujui. Mjui wake na naambiwa ni wengi unakuwa na yeye. Nimekuambia sijui Mama Ifoni. Nikusikie ndo usikie ama. Kina lingine anaitwanga Sara. Mimi simjui. Simjui. Tuende mahali unakaa nionyeshe nyumba. Tuende ndani. Mimi niache shughuli zangu ndio ndio kuonyesha mali yako. Ndani nionyeshe nyumba yako. Wewe ingia, endelea kugonga vile ulikuwa unagonga. Kasi ingekuwa natoka nje ungeniuliza mimi hiyo swali. Eh, nenda zangu. Habari yako? Habari. Eh. Nilikuwa na uli sako. Kuna mama anaitwa Mama Ifoni. Unamjua? Hapana. Ameniambia anaishi kwa hii plot. Unajua Tayana? Eh. Tayana mlango yake ni gani? Yeye nimeambiwa yeye ndiye anakaa na yeye. Oh, kama ni Tayana ni mlango namba 2 kutokea. Uko hivyo kutokea wapi? Kutokea chini. Sawa, nimeshukuru. Asante. Haya. Mama Ifoni. Mama Ifoni. Mama Ifoni. Mama Ifoni. Mama Ifoni. Wewe nani Mama Ifoni? Kwani naita mama nani Mama Ifoni? Si wewe ndio unaongea na wewe. Wewe nani? Si wewe. Hata mimi ni nani kweli mama? Yaani unaniuliza mimi ni nani? Kwani Ifoni ulimwambia babake anaenda wapi na mimi niko? Sikujui. Au unijua aje na mimi ni nani? Kwa nini wanakosanga? Kwani Mungu akiko? Mwanangu huyu umekuja kulilia hapa. Mungu akiko mtu anazamea kwa nini anazamea? Kwani nani mimi nakujua? Mimi ni baba Ifoni. Kwani hivi ndio unajua ni baba Ifoni? Leo ndo unajua ni baba Ifoni? Ni shetani tu aniingilia, lakini mimi niko tu sawa nimerudi nyumbani. Wamocha miezi ngapi? Nilikuwa nilipotea huko, nilikuwa nimeshikwa na wakora, walikuwa wananinyanyasa huko. Sasa nimerudi hata bado, shukuru Mungu nimerudi nikiwa mzima. Unataka hata kunikaribisha? Hata ungekufia huko, mirudi kwa huko mzima mtu gani? Yaani unataka ni unaniombea nikuvie huko mtoto wangu aumie. Ah, unako huyu. Mtoto wako wapi? Ndio mgani? Nataka mzima. Ndio mgani unataka kuenda na mtoto mgani? Hadi mtoto mgani kwani uko pale mtoto mgani unaniuliza mimi mtoto mgani? Baba Ifoni. Vile ulitutoroka, ulikuwa unajua kuna mtoto kweli? Mama Ifoni unasema nini? He, unako huyu Wamocha. Unakumbuka bora tuacha. Mama Ifoni waje mama. Oh, so mtu amekupigia simu akakwambia Baba Ifoni, siku hizi Mama Ifoni akona pesa, alipata mtu anakaa maisha mzuri. Sawa. Ukaamua kiguu kwa njia ujilete hapa. Sawa, kama unilaki basi nisaidie nguo zangu mimi niende basi. Nguo gani? Mimi nisaidie nguo hata ukisikia nimekufia mahali usitaki kujua ni nani amekufa utanionea kwa. Nimekufia mahali. Utanionea kwa TV unataka nikufa. Wewe unafikiri tu kikufa utakuonyesha kwa TV. Utanionea tu kwa TV unataka nikufa. Watu unaweza kuona kwa TV. Sasa una wajinga citizen utanionea tu kwa citizen nikiwa nimekufa. Oy, breaking news Wamocha. Unionea tu kwa TV nikiwa nimekufa. Unaona yako nyomokuja hivi? Najua ni pesa imeisha. Wamekukula yote imeisha. Nairobi wamekufunga. Kwani pesa imeisha nikitoka hapa nikwenda naenda kazi ama nilikuwa naenda ku Ona, okay, ulikuwa unaenda kazi. Pesa iko wapi Baba Ifoni? Ziko koro walikuwa amenikidnapo, walikuwa wananizumbulia huko kwa makoroto za huko Nairobi. Hata kazi ya mtoto wa timi na ndiye aliniokoa tu, hata ndiye amenipandisha gari akaniambia kuja tuende nyumbani. Nikamwambia ukinifikisha tu town Bungoma mimi nitatembea na miguu niende nyumbani. Hata unaona vile niko hata sina viatu. Alafu wewe unaanza hapa ati wewe ni Sasa inafaa hiyo ndio story inafaa nipatie mtoto wako.
Si mimi mwenyewe nitampea. Sio lazima wewe umpea kwani kwanza. I'm going to go to the house. Mimi hapo ndio rafiki yangu tu amenieka hapo ananiambia hapa ti uingie. Unataka kuingia hapo kufanya nini? Rafiki yako mgani? Si. Wala sio mjue. Ama unafikiria hapa unafikiria mimi nikawa wewe. Twende basi. Baba hivi unafikiria mimi nikawa mnyana amepanga wanawake hivi. Unafikiria mimi nimepanga wanaume kama wanawake wagani wewe unaona? Wanawake. Mako yuko baba hivi unaenda wapi? Rudi tu kisha nikuone. Yote hapo niende tunaikama mbonge. Mimi nionge vitu gani? Toka usiku umekuja kushuhudia hapa mwangazi. Pepe tu ajilia tu ikama mimi. Toka hapa hizi vishi yenu za kutoka. Unataka kuzao nitoke acha nienda. Kwenda. Rudi huko penye ulikuwa umeniacha huko ndo penye nitakuja. Ish. Mwangalie. Enda ukufia wewe unja kukufa. Angalie. Mtu anashika njia anaenda anakaa sijui miezi ngapi. Pesa yote amekulia huko na mimi nimekuja tu Rudi. Nimekuja tu, anajua hata nyumba analipa pesa ngapi. Ishi.